Nimeangalia mechi ya Yanga na Coastal Union. Ni mechi nzuri by the way. Tumeshuhudia mechi ambayo ina ushindani wa aina yake, lakini ni mechi ambayo kama Yanga watacheza hivi dhidi ya Azam FC, kuna possibility kubwa sana ya Azam FC kushinda. Yanga bado anafanya makosa mengi madogo madogo. Timu haina kasi kwenye kushambulia, nafasi ambazo wanatengeneza, nafasi ambazo sio za wazi sana. Yaani bado huoni ubunifu wa timu kwenye namna utengenezaji wa nafasi, lakini pia huoni muunganiko wa kikosi kutoka nyuma kwenda mbele, kwa maana ya ile kasi ya kwenda kushambulia kwa timu nzima. Yaani unaona kasi kwa wachezaji baadhi tu. Akumezuzwa, of course speed yake tunaijua, ni mchezaji mzuri sana akiwa na mpira. Yaani tunaita ni wall ball carrier wazuri sana. Maxim pia Nzengeli, speed yake of course nafikiri watu wote mnajua. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana akiwa na mpira mguuni. Ni mchezaji ambaye anatembea sana, speed ya hali ya juu, lakini anajua kujiposition kwamba wapi akae apokee mpira na wapi akae aweze kwenda kupeleka pressure kwa wapinzani, kitu ambacho amekifanya kwa ubora wa hali ya juu sana. The same kwa Pakomezuzu amefanya vizuri sana, lakini hawakuwa wanapata msaada sahihi kutoka kwa wachezaji wenzao, kitu ambacho kimepelekea hata nafasi chache ambazo wamezitengeneza zimeshindwa kutumika vizuri. Lakini pia hata ukiangalia ile kazi, kuna muda wao wakiwa na mpira timu inakuwa na muamko, kwa maana kasi ya kwenda mbele inakuwa ni kubwa, lakini ukipoteza mipira wachezaji wenzao hawawapi msaada ule ambao unatakiwa. Lakini pia hata wakiwapasia, hata wakitoa pasi kwenye mipira, wakitoa mipira kwenye miguu yao kule na kwenda kwa wachezaji wengine, haitendewi haki vile ambavyo inatakiwa kuwa, kitu ambacho kimepelekea Coastal Union kuwa imarika zaidi, kuonesha ubora kwenye kujilinda, lakini pia kuwafanya comfortable zaidi hata kwenye kuondoa mashambulizi. Of course goalkeeper wa Coast amejitahidi sana kufanya save, lakini amesave mipira ambayo sio ile clear cut chance by the way kwa asilimia kubwa sana. So kwa kile ambacho tumekiona leo, tumeshuhudia mechi nzuri sana kwa kuitazama kwa macho, lakini ukiangalia Yanga wamekuwa na madhaifu mengi, ingawa pia kukosekana kwa Khalid Aucho baada ya kupata majeraha nako kumeiathiri Yanga kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia kwa dakika ambazo Khalid Aucho amecheza, timu kutoka nyuma kwenda mbele kulikuwa kuna kasi kidogo, yani mipira inatembea kwa haraka sana kutoka kwenye eneo la kiungo mkabaji kwenda kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Lakini baada ya Khalid Aucho kupata majeraha na kutolewa nje, ile kasi ilipotea kwenye eneo la kiungo, yani mipira ikawa haitembei kwa haraka sana, kitu ambacho kimekuja kuwanufaisha sana Coastal Union, kwa sababu mara nyingi sasa wanakuwa hapo kwenye pressure kubwa, tofauti na vile ambavyo walianza msimu. Kwa hiyo walianza mchezo sio msimu vile ambavyo walianza mchezo wa leo. So kwa kukosekana kwa Khalid Aucho pia kumeiathiri Yanga kwa namna moja ama nyingine, lakini unajua Yanga ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana wa daraja la juu. Kwa hiyo ikitokea bado timu inaathirika akitoka mchezaji mmoja, maana bado kuna changamoto za kimbinu ambazo mwalimu anatakiwa kuzifanya. Game iliyopita Khalid Aucho alikosekana, alicheza Duke Abuya na Mudathiri Yahya, alicheza vizuri sana kwenye kiwango cha hali ya juu, kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo nilitegemea pia leo kuona wachezaji wawili wanaanza kwenye mchezo, kwa sababu Khalid Aucho alitoka kwenye majeraha na of course alikuwa hajapona vizuri, na hata wakati anatoka pale umeona anashikilia paja, kwa maana amepata majeraha mengine nyama za paja, na hakuna majeraha mabaya kwa mchezaji kama majeraha ya nyama za paja. Unajua nyama za paja ni aina ya majeraha ambayo haufanyiwi upasuaji. Kuna aina tu ya mazoezi fulani ambayo unatakiwa ufanye ili uweze kupona. Sasa unajua Khalid Aucho pia umri wake umekwenda Sasa inawezekana ikamchukua muda mrefu sana kurecover na kuja kuanza kucheza. Angalia muda ambao yao kosi ya Tohola amekaa nje. Amekaa nje muda mrefu sana, pamoja na kwamba kuna wakati ambao alitakiwa kufanyia operation, alifanyia operation baada ya kupata jeraha la goti, lakini kitu ambacho kimemweka nje kwa muda mrefu yao kosi ya Tohola ni majeraha ya nyama za paja. Na ndio kitu pia ambacho kimempata Khalid Aucho kwenye mchezo wa leo. So kati ya vitu ambavyo vinasumbua sana wachezaji ni pamoja na majeraha ya nyama za paja, na ndio majeraha pia ambayo ameyapata kwenye ameyapata Khalid Aucho kwenye mchezo leo dhidi ya Coastal Union, kitu ambacho kinaweza kumfanya kaka nje kwa muda mrefu zaidi. Wala sitoshangaa kusikia labda Khalid Aucho atakosekana kwa msimu mzima, kwa sababu mimi najua wachezaji ambao wameshindwa kuwa bora kutokana na majeraha ya aina hii. Ndio maana nikatolea mfano ya Kwasi ya Tohola. Tangu amesajiliwa na Yanga amecheza msimu mmoja tu. Msimu huu anaingia anatoka. Na sasa hivi ana zaidi ya mechi 10 hajacheza hata mechi moja kwa sababu ya majeraha nyama za paja. Kwa hiyo haya ni majeraha mabaya sana kwa wachezaji, na yamempata mchezaji kama Khalid Aucho ambaye umri pia umekwenda. Sasa ukiangalia ugumu wa kupona majeraha yenyewe na umri wa Khalid Aucho ni vitu ambavyo vinazungumza lugha mbili tofauti. Ingekuwa Khalid Aucho angekuwa na umri wa miaka labda 22, 23, 24, 25, 26 hapo, ingekuwa ni rahisi sana kupona na kurejea kwenye ubora wake, lakini tayari ana over 30 years, yani ana over 30 years. Na mchezaji akishakuwa na zaidi ya miaka 30 akipata majeraha ya aina hii, mara nyingi ni ngumu sana kupona na kurejea kwenye ule ubora wake. Kwa hiyo tusubiri tuone
itamchukua Lideucho muda gani kurejea kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwa performance ambayo ameonyesha leo baada ya wakati ambao anacheza ilikuwa nzuri sana. Ilifanya Yanga kutengeneza mashambulizi kirahisi zaidi, lakini baada ya kutoka kidogo ikawapa ugumu eneo la kiungo mkabaji kutoa mipira kwa haraka kwenda mbele, kitu ambacho kimepelekea pia Young Africans kustruggle zaidi na Coastal Union kuendelea kuimarika zaidi kwenye eneo la kiungo. Lakini pia Prince Mpumelelo Dube ni kiungo ambaye of course anatia huruma, yani anakosa sana nafasi, kitu ambacho kinanipa mashaka. Nafikiri kwa aina yake ya uchezaji Yanga anapaswa kutafuta mshambuliaji mwingine ili wakati mwingine wamchezeshe Prince Dube kama kiungo mshambuliaji. Inaweza ikawasaidia akitokea hata pembeni kama winga, itawasaidia kuliko kumtegemea kama mshambuliaji wa mwisho. Kuna nafasi zingine ambazo leo ametengenezewa anazikosa mpaka unashika kichwa unasema sasa huyo kazi gani? Yaani kwanza ilitakiwa kipindi cha kwanza tu kilipomalizika asirejee uwanjani, lakini mwisho siku ndio chaguo la mwalimu na mwalimu ameamua kurejea naye, lakini haina wachezaji pia ambao hawakuwa kwenye performance bora sana kwenye mchezo wa leo. Kwa namna ambavyo Yanga wamecheza leo, kama wataenda kucheza vile vile kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, sitoshangaa Azam FC akichukua tena alama 3 mbele ya Yanga Sports Club, kwa sababu walikuwa wanafanya makosa mengi kwenye eneo la ulinzi. Kwa bahati hawajaadhibiwa na Coastal Union, lakini makosa aina ile ukiyafanya kwenye mchezo dhidi ya Azam FC ni rahisi sana kukuadhibu.